mafansi wote wa Ukambani na wale ambao nimeanza kuwa niliwakosea. Kosea ndio niomba msamaha. Yaani naomba msamaha. Yani, mnisamehe tu, mimi ni mtoto mchanga naendelea kukua ki ministry, so mkiona naenda kando mnanirudisha tu katikati na ninajua mambo yatakuwa poa. So sikuwa na ubaya na Kasolo. Kasolo nampenda sana, is my brother. Na kege bado nekayu. Mweza naona si azanino wa mazi hawa. Uko na mwini mwanae wa asia wani mwini ongei. Uweza ya mwini osuya na eo pando. So nakonye na ongolie. Kwa ndaya. Nyono ndaya. Ngo kule. Atuko ndaya. Kasolo, I want to be your son. Ndukese uloa video yete tokuwa kunuse wa Mutinda Teraso. Vala tudilia na numba. Petro Station. Skulu. Masivitali. Vala tikia tiles. Silin, Cabro, Traso, na ingi mbingi. Na otu kunye simu kuisila nambani. Ii umyeneba and vatinino. Kondo idhe Mamutinda Teraso Installation Master. Tivo ni kondo wakwa ililia mawithi uloroko maku. Wiwite atambai ya mukamba na vani The Kims Online TV na The Kims Online TV na mtandao la utongo etie pyo va ilembetani ya kamba kukuwete stories sionde siauma va ilembetani ya kamba nineza nebso ya umandana na mundui sniper nundu mtandao ni maundu makene maundu mengi bete yu ni endambe ototapia wei hindi kwa ninicha ukiende mtandao ni mundui sniper. Yes. Wewe ata naweza vio wewe good niwe da thank you sir abu ukanga watu kuna story yeah. Wende neza? Nende neza ta mondo. Mm-hmm. Yeah. Wiki ngapi? I think the last interview tuwa kunite around 3 weeks ago. Yeah. Right? Yeah. Nicho githi ye kecha imbia mono mundu is sniper ku masahu. Atio batu yu mezi ye. Nyota sniper tiyo nika zite. Na ndiyo no mandu mande yo neza. Mm-hmm. Yeah. Wadhi na uwe wende ata? Wadhi no nika zite. Mashambiki maina andea mono. Mm-hmm. Pia wala meka zite kuhuni supporti kungamana kwa gome tandao ni angi maka subscribe, maka like, maka comment yonesa, angi maka share links, so tuende yonesa na usani na angi maka ni subscribe, angi maka ni subscribe, angi maka numanga numange romono. Yeah. Mwuri sniper, the reason na umanda pe kindu kiende emu tandao ni nanienda unene namba ya mukamba utu elesie chote nini chao kiende emu tandao ni nondo idhieta mashambiki tina mokulio mainge. Yeah. Kindu jambe ndia na kwa zane pole kula kwe Stephen Kasolo. Mm-hmm. Last week, I think ni last week, nilikuja nikapatwa tu, sijui ni nini iliniingia by the way. Mm-hmm. Siyezi seelezea nikasema eti nilitumwa ama nikafanya nini. Ni shida zilikuwa zimeniingia mingi sana, nilikuwa na ma-stress, so nikapata nishaongea vitu zingine ambazo singefaa kuongea mbele ya watu. Mm-hmm. Kitu ya kwanza nataka kusema pole sana Stephen Kasolo. Uh-huh. Nienda kwa zia ni pole. Uh-huh. Stephen Kasolo nundu wakilake na hape niye ninaetia uwekeo mbeke na mashambiki yo ndema okamba ninaetia uwekeo so mnisametu uwezi mundu sniper pae mundu uzia zia video ino utezi kila kine kine thieke kana kila kithi yeki ende mtandao ni okuwa kubina ututa pie nicha ukithi yeki ende mtandao ni Ninaethi tu nina iti kana Kasolo nda andipa. Mm-hmm. Of which si eti haku nilipa. Kuna vile tulikuwa tumeongea na yeye. Mm-hmm. Nituwa neneta na ke. Na inayo nito na kwazia nikika necha wendi. Mm-hmm. Undo nweze nye ni omsani inambie kuina tene. Na yu ni na maanda waka zila kakwezi loba ndo ka wethi ya nono umile loba ndo. Mm-hmm. Nethi ya na yu ndino achosa u by the way. Ila nina kina amini ya na urilisi wa metandao na nikuwa nina atelemiye. Mm-hmm. Na nethi anako na kendu kita ikisio. Na tuwa nena ona Kasolo. Na hii ni mwa kamba ingi mwono mangu niyo simo. Na mambe kalio ndhe manda. Mambe ya nioka mwana. Neyo mesie maundu no mwaka ama maka hapeni. Na maka vita so ni kata. Neyo mesi yota mundu. Mm-hmm. Yeah. Mundu sniper ndo nendo manda. Kwa wuki, Stephen Kasolo ni waku ibie mpesa. Stephen Kasolo, undo tuwa kwati ya nitene na keni weki. Na yu inati kikiata mundui sniper nu record video kana nu lika mutandao ni wa asia mundui Kasolo nda kuiva. Nede wandi asia hii. Mm-hmm. Wezi madhinala meko yu. Yu tasani hithi yetu wezi la changamoto mbinge mwono. Na ugethi ya yu ground ine nomo mwono. Mm-hmm. Ndoku iti wachathi, ndoku ikata. So we mando
pando pato kuno kindu at least kepe nyekesi lo bando with you know akwato pa day no akwato kindu to na kwenda as a ministry no akwato twazio mbeza zia matumizi so nyendi nako na ndimo poa by the way yeah nilikuwa tu na nilikuwa tu hata sijui nini iliniingia by the way sijui ni nini Mundu sniper does it mean uneka liua isia wethia nziela ndo ndodo zia wathi wakwa eh niko izilanzia su nyeyota kwa nyeyu no naze yune naona weze ni kamana kaini na no ndine likila ministry ni no aiweze ni naona azania la nene maiko na kiki maiko na kiki ma kima ni ala nene ugo mgethe makimanga ni tako wa muoki mekazolo yuna kwa na mwa ndo gengi mekazolo no twendo we ni zika na gekara nge kwele kila nyana akima hayuna akima ndine ndina joza by the way sikwa na ichukua hivyo kumbe unajua mafans ni wengi kazolo ako na mafans wengi na niwezi yona kwa ni omoni ino ni ngukila so wethi andi na impact ya wethi ya nago na yani nago na walawa dhuku ni nabu uzi mboa njizi nabu uzi mboa ba paundu ba ukonga wethi au weko othelia weko othelia nzuki na kitu wabu uzi mboa yu wethi ya ni makosa sana lakini ndia tia wekeo ya Mundu sniper kila kiu kineki kie labda after ila unonie kila kiende mutandao ni wana response ya mashambiki kinuku nikina afektie ata kile juke na nengere stress mbinge mwana. Kwanza unaikatika solo nina unangu ni yesimu. Panayi badhugu. Panayi badhugu. Nundu nina koma. Na kila zi unabuwa ndiyo mitandao ni kila kende ni sniper. Yabu waka solo. Wazi mafansi manena. Amenda amea tofauti. Angine mekwa zia. Oh, kite totumwa. Angi maka kuma. Angi maka watabia sindombogu. Yani wazizia komiswethi ya mundozu we mume. Nando mayo kwenda. Ya. Iyo kitu ili ni affect sana. Ndiyo maa nimekuja mbele yenu mashambiki, mafansi, wote wa ukambani, na wale ambao nimeweza kuwa niliwakosea. Sio tu unaweza, uliwakosea? Niliwakosea, ndiyo nimeomba msamaha, yani naomba msamaha, yani, mnisamehe tu, mimi ni mtoto mchanga, naendelea kukua kiministry, so mkiona naenda kando, mnanirudisha tu katikati, na inajua mambo itakuwa poa. So sikuwa na ubaya na Kasolo, Kasolo na umpenda sana, is my brother, na kekeba tu onekayu, niweza naona asanino amasi hawa. Uko na mwini mwanae wasi ya wani mwini ongei. Uwethe ya mwini osuya na yo pando. So wanafanya na ongolie. Kwa andai ya. Nyo na andai ya. Ongokolia. Tu kwa andai ya. Kasolo, I want to be your son. Wow. I want to be your son. Only that. That's what I'm begging. Only that. Uwezi Mundu sniper. Be Mundu tono sisi ya video ino. Naka asia sniper. Enda asia weni Kasolo. Itina wa. Mundu sniper atake Kasolo mtandao ni naona ndo response ile na hadi abai mundu ku site nake na uwezi akamba ni wa mauito seleke uwezi ba mundu to nasia sniper enda sia we ikasolo ki useleke kindu kiwa nena wakine na kumangoni kana kindu juna kina from deep in my heart na nige ndo nethe to na kuma to shoot wa thiosu nenake ondi mwana ndonzi ya ene tweke mwana so nyene na kimaega na yeta egata ete kile kila nguenda nye. Nene nda adu kia ethea kwa. Ya, nyendina mkimaane nondo. Nene nda adu kia tu ethea kwa. Please, mashambi kini nda mbelewe. Pego kimaana pegi nuzita wa kiki. Kiune na kimita, ni very serious. Lakini nene nda ethea kwa. Kasolo, utuike, nituike your son. Uniza, nene noni asia, nene noni asia. Haka pega menu nasi yo yu. Kekweta mwene kane. I want also to be son to you. You be my dad in the ministry. Only that. Sinepa no regret itina wa video yaku kuthi mutandao ni? Ingo regret mono. Na ito mii nienza evesu, ito kili nienza evesu. Na nito kitumio monde mwko na neba ambe wenu mashambiki. Na kila mundu wando kambo nzi eisi. Nene etisio wekeo. Na nina apologize yenge na inge na inge. Na ndika abuwa Kasolo. So, sina shida na ye. Sinepa nendo nendo mana wina message wa kwa... Mundu labda utona kuitha okila anaka ambiwa puwa asani uweze kuyo piwa asani amamenda na uweze musani ya ukilai mwako manao na changamoto tondo na kwa nye ila na ambeya siya kuhundi na uwezi ya nona kwa manao na changamoto 1, 2, 3 ugezi andwe na mbesa andwe na nyao na so asani ya lama yaku ukilandi na onemo kuhulie edhape mwini mwana weyoloa kumonengo anda ya siyake nukatetuwa mukima kana kuna kiki yoba ange nini nyene ni somi a lesson nengo ni ngimie na nakima naona ndo ninachoza by the way so kama kuna msanii mwenye anakuwa
na kona ameingiwa na hiyo kasumba. Unajua kuna kitu inaitwa kasumba. Pe kasumba kali kama ndo chonga ka ubengeza. Na yeye yawe na mindsetters bao time ya kuya hika kona. Ndugaweza kwetu guys ya mondo. Eka taku nyene negeta sniper na noka kwa apologist sniper. Ona maana ke mama hii. Na wagoze yeye. Na lawa zioge yeye. Ile ndaa mwalano amwetekelele. So mimi nimeomba tu msamaha. Na kasolo inezene zandendea. Nampenda sana. Yeah. Sniper nena namba ya mukamba kwa general. Akamba on there my fancy. Ni bata ndenu mono. Nanyo ni omwini ni omwini. Yo kwa mtandao neno ngoli kangethe ya ndiki mwani umangetwe. Ange makanuma nisio na inya kwa ange makanuma nisio na edhe kwa. Makanuma si ndomboku lakini mimi nanyamaza tu. So my fancy muona kindo cha muthembo cha abeni ambaye iko sisi amoka manai. Ni chao kiotheni ya mondozu. Matuko a maisha ya mommy ya mno iko dogo so kuna stress mbinge mondo noko mana na challenge mbinge mno sana so nyeni na ya pole mno akamba nina goseye kukima kasolo kasolo ni mondo munene mini munene na ni mwini unenge twenda yo kamba na as we talk now I think is the top artist kwa in Cumberland yule msanii mkubwa zaidi so mimi naomba tu muni support mimi sikuwa na shida ilika hiyo YouTube message sniper senior official muni subscribe mlike na mcomment niko na ngoma mzuri sana nimeimba na pia nilikuwa naomba babangu kasolo kama atakubali nikuwe mtoto kuna ngoma yangu nimeimba mzuri sana na nilikuwa naomba kwanza ani support tupige collab na yeye yeah mundui mundui sniper wina message eva kwa mundu Steven Kasolo itina wa kumukosea. Ningwaze pole sana. Na ninanyenyekea tena na kusema pole Kasolo. Nilikukosea. Lakini usinikatae tena. Mimi nitakuwa mwana kwako ukikubali. Na nitakupatia heshima yako kama babangu wa music. Unifunze tumeze no endelee likile. So waambia sniper baba wakine live dhuku nyanga sio kawa lainene. Waambia baba wakine live dhuku nga sio kawa lainene. So pole sana Kasolo. Pole pole na sitarudia tena kitu kama hiyo. Yeah. Wathi wende hata nawo. Wathi wende nesa. Peko wathi na nini yuke kwetwa nitete. Ngoma mzuri sana na iko pale YouTube. Na inaona inaendelea kufanya vizuri. Sijaona ikiwa inaenda vibaya. Na ngoona wende nesa sababu mitandao naona ende nesa. Naona ika site. So mashambiki nyamwe kambwe na mwikanume. Ninaetia wekeo. Ende yana one support ni maana monini na siadhini na watu wethi ya nama crusade siadhini sinaiba no memo mbizinesa ni mwana monini niende na kukila so mwamwano andibetia kita yu ni korekti mwikanume nondo njiuki lake naandele mazi ya mwono yu ni kuwa na mashambi kime kinyume na kwa manu mangete mwono sana na wethi ya nina stress mikila kine kiuni kitha lile yeah. Sniper kiki ni tethe ya kiki ni kita egemea maybe noko ni kiki kautethia kana kika wapalucha inategemea. Yue chaku kinekia kutethia hii kana kinekia kuvalucha. Yuki hii chaku wanewe sindi nambo mana. Tina wana neke mbalu kilie. Yoi kina kina mdiyo cha kidogo. Ni kina ndiyo kisie. Mdu wana siyadhi inge ni neke anga uwezi ya bado. Kwa na yu. So kiki kecho kina ndethi. Ndiye zawa zeke ndethi seta mondo. Lakini si nime apologize. Sasa najua mambo kutoka juu nime apologize. Najua mafansi watanisamea. Kasolo watanisamea. Kasolo anakuanga na roho kubwa sana. Dadio anakuanga na roho kubwa sana. Ninajua utanisamea. Na Mungu atakubariki na Mungu aendelee kukupatia kibali zaidi uende mbali. Yeah. Niko nyuma ya nyayo zako. Wow. Nenga mashambiki mbaito your social media handles. Yeah. Wendo ngwatia mitandaoni. Pa YouTube ni Sniper Senior Official. Ambo likao yu ambo siya Sniper Senior Official. Mbathi siya kwa MCSA. MCSA. Mungu kwa manawana siyo kuhusi ya dhini. Makrusedi mitandaoni. Kilapa ndoponde. Mbathi siya kwa siya mbathi siya available. FB naoni sajita Sauli Sniper into Branget Sniper Senior. TikTok ni Sniper Senior 01. Pumimbo tono ngwatia na ninawapenda sana. Nde ina kumbuke liyota mwini we. Nweze, yutu azia yu subscribe azia kasolo ni bigie mana. Ngili mana thandatu? Ngili mana thandatu na agazi naibe na ngili tatu. Nikwari na ngili tatu na maana miana. Maanana na kendo. So mashambiki lika hiyo pune muni subscribe channel cha wachukili at least. Unajua YouTube za zingine. Musanii na wethi ya niwine tenesa. Na wethi ya kuonza. Musanii hithi studio enda haka inawathi. Kanoa wengata.
wezaithia ni wamanda sietwa no wetu wasiathe nini lakini wethe ya yundo wa this studio wena wena weye imkwete wasiathe ona wathi usu ona wali takwethu kwezia we na ndo menu mamusi ugaithi ona shambiki zina manakana kwe mundu wini so ma shambiki la mwali kapi YouTube ma subscribe mwenda mandethia muno ndakwa mwensaidia sana. Yeah. Sniper kwa ndo matendea ange mauseo be mundu au kukomana na video eno na ami amezia au kunezi mokana kuandike message yakwe mundu is sniper ai kudikuitia kasolo wekeo gwitia mbaya mukamba wekeo kinduku kisa ukotevia wina message ba kwa mundu wa muthembo zutona kukwete ndeto sia what you did ungeendelea tu na maisha yako hapa tongelele goli na ukuli ati pe mundu use ese video eno ukikulia kwani weka solo no sniper ama apologize hata wewe idhita mafanze tu apologize hata hivi yao unaona pe mundu kukuandikia message kana kunesima kwe mndu aileta kwithia wiki wale kwithia weka ni amwaki wakane kila kiyo yake pie sindu sia mudembosu kindu choto no kinene hata tuna nazi no sio kwenda na mausio na tio sio ku insight mundu longe so ulo kwenda yo kaini box ya na matumaini ma ku insight yenge emba ino mana mundu kene na mina na nami na for the forever zitarudia kitu kama hii so mashambiki wala nenezi wala menda maili kama embe ano gozie we muoga we ni muoga nini najua mashambiki kuna wenye wataingia waniambia mimi ni muoga lakini mimi si muoga ni vizuri kutafuta amani amani ndio ya muhimu kuliko kukosana maana mali tunaanda ndio mbali na mimi bado sijaacha uimbaji bado nitaendelea kuimba na niko na nyimbo nzuri sana mingi na so kutafuta amani kwangu na kasolo si eti niko mjinga najua chenye nafanya na najua tu miaka ikisonga nitakuwa msanii tajika kwa wa Kenya na kila mahali hata Ukambani mafansi wote watakuwa najua sniper so kila mtu anakuanga na time yake time sahi ni ya kasolo na wengine. So time yangu itakuja. So vizuri, ni vizuri kutakiana mazuri kama waimbaji, wasanii na kama wewe ni fan unako hapo nje, usiingilie mambo ya wasanii. Sisi ndio tunajuana. Wewe kazi yako ni kusupport, kusubscribe, kututia moyo, tuendelee kujikaza. Unajua kazi ya hii huduma tunafanyanga kama uimbaji wa gospel si kama secular. Secular anaweza imba club, sisi unajua ni huko crusade nini. Na saa zingine unazaenda crusade ukatai kulipwa, unazaenda crusade mtumishi ajifiche, unaona? So inategemea. So mimi nimetafuta amani na nitaka kuambia mafans wote. Mimi mtu akikuja inbox yangu aniambie oh nini, mimi nitakuignore maana nisha decide. Ninatafuta amani na amani ndio ya maana sana katika maisha yangu. Maana hiyo kitu ilikuwa imenipiga sana lakini saa hii si mnaona nilikuwa nime reduce kidogo. Umekonda. Manze nimekonda stress za siku tatu manze. Hey bwana, saa hii nataka nikule at least nipate kakitambi si unaona? At least ukute nikitoka pale nje mafanzi wananitambua. Yeah. Na you idhie tambai ya Mukamba, huu ni mwana wito. Na gamba masia mwana ndabudhiswa iko saimwe. Idhie tambai ya Mukamba. No tunenga mundu is sniper chance ya kele. Na ku sniper ndo katu wangushe. Siwezi. Ndo katu. Nundu watu wangusha utukoko ba. Siwezi. Tumande kwanie kwani kukuendi hata. Siwezi tena. Well, you must say, make sure, kila wale kuika or you make sure ni wa subscribe. No. Stories taino ukeza wikwata wa kila ibinda. Mundu is TV ni kasolo mundu is sniper. Ni weza ainena na aku. Na naitu niti that tiku manda. Tumane wina woni weba kumana na unena niya uu wa imwe kwa imwe na mundui sniper. Make sure ni watia mitandao itu yonze The Kims Online TV, Facebook, TikTok na va YouTube still ndukolo enu subscribe nondo. Ithi titumite kukwete stories sionde we tambai ya Mukamba. We always keep you updated in time and moment. Tunenge woni waku bundhi comment section utapi we wina woni weba kumana na unena niya uu wa imwe kwa imwe nake mundui sniper senior tisema mitandao ni yake yonde to make sure ni to unfollow to make sure ni to unsubscribe ya na still tiete la mbadhi miaki we always keep you updated in time and moment bye. Thank you.